Afisa mradi wa kuimarisha familia katika kijiji cha SOS, Zakaria Hamis Chame, akizungumza katika zoezi la kuchunguza afya za watoto na wanafunzi wa skuli ya Tumbatu iliyopo mkoa wa Kaskazini Unguja. Afisa huyo amesema wamefanya zoezi hilo ili kubaini ni matumizi yapi ya maji hutumiwa na watoto hao, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa maji safi na mazingira unaotekelezwa kupitia ufadhili wa SOS Denmark. Hasa tunalenga kuangalia maradhi na vidudu ambavyo vinasumbua watoto, hasa vinasababishwa na maji, ili kuona kama maji wanayotumia ni safi na salama, kwa sababu kama tulivyosema awali, mradi wetu ni wa maji, maji safi na mazingira. Hivyo kwa kuangalia mkojo tutapata kujua kwamba je, maji yanayotumika kati na watoto hawa ndani ya maskuli yapo salama. Na ikiwa hayapo salama, basi ndio tupo kwa ajili ya kuboresha na kuona kwa namna gani wanaweza kupata maji safi na salama na kudumisha mazingira. Pia tutaangalia eneo la afya ya mazingira, afya ya kinywa kwa watoto wote, ambapo madaktari wetu kutoka wilaya Kaskazini A tunashirikiana nao kwa karibu, wapo hapa kwa ajili ya kuwachunguza watoto wote hawa, kwa ambao tunakadiria kuwafikia watoto 800 kwa awamu hii, kuwachunguza masuala ya afya ya kinywa, mkojo pamoja na ngozi. Naye daktari kutoka wilaya Kaskazini A Rashid Khalid Muhammad amesema jumla ya wanafunzi 112 wamefanywa vipimo, sambamba na kuwahimiza wazazi kuwasimamia vizuri watoto wao, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira bora na matumizi salama ya maji. Maradhi mengi yanatokana kutokana na kutodumisha usafi. Mfano kama maradhi haya ya ngozi, maradhi hata maradhi ya mkojo, kavyo viko vichafu, nguo wanazozivaa zile nguo za ndani, nguo za nje zikaziko safi, basi ni moja kati ya riski ya kupata watu ni haya maradhi ya UTI, maradhi ya mkojo, mfumo wa mkojo. Na vile vile tujitahidi mazingira, yani kiserikali, kwa sababu tunaona tumekuja hapa Tumbatu, yani ukiangalia hali ya vyoo, hali ya madarasa hayaridhishi kukaa wanafunzi, hususa wale wanafunzi wadogo hawana akili. Kwa hiyo hata mazingira haya pia yanapelekea kupata maradhi haya ya maambukizo, si ya mkojo tu, isipokuwa hata ya ngozi, kwa sababu katika kufanya screening hata watu wenye maradhi ya ngozi pia tumewakuta vile vile. Rashid Ali, Island TV.